waweza kufikiri. Kumbukeni madhehebu ya rakaa mbili lilianza kama jambo la mchezo tu, lakini hatimaye mpaka tunakuja kupambana na wale watu wa rakaa mbili pale Tandika Mabatini, wallahi kulikuwa na kundi kubwa ilishamfuata yule bwana, na wengine tunazungumza tunazomewa. Lakini penye haki alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, limekwenda linakufa lenyewe kila wanapojitokeza tukienda linakufa, kila wanapojitokeza tukienda linakufa, na mpaka likafa moja kwa moja, limesambaratika na mpaka huko msikiti wenyewe huo wa rakaa mbili Tandika tena ndo hakuna tena. Na mara ya mwisho nakumbuka katika kikao kilichokaa Yombodovia, ilikuwa ni mimi mwenyewe niliyekwenda kusambaratisha hiyo madhehebu ya rakaa mbili, na baada ya hapo ndio lisambaratika moja kwa moja. Sasa na huyu ilibidi mimi, labda naweza nikawa na mtizamo tofauti na wenzangu, hapana, huyu mzee madhali tu anakubali tu kukaribisha watu waende kule wakazungumze naye, mimi bado naona bado hatujamaliza, bado tunatakiwa tuende. Na inshallah, kwa kuwa tulikwenda bila kufahamu background yake, baadaye tukafika pale simu ikaita, tukajua ala, kumbe tunazungumza na mtu wa namna hii. Mimi nadhani sasa iko haja ya kwenda kwa maandalizi rasmi. Maana uzuri wa elimu ni hivi, unaweza ukawa unatoa hoja kisha unatupa swali, anapiga bla bla kisha unawaeleza watu majibu yaliyotoka ndio haya, kisha unatoa ushahidi, unatoa ushahidi, unarudisha swali, anazungumza utumbo, unawafahamisha jamani, tumeuliza swali hili, majibu yaliyotoka ndio haya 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 haya, kama mlivyoyasikia. Bwana Mtume anasemaje? Bwana Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi. Unatupa swali lingine. Mkanda wenye mwelekeo huu, mimi ninadhani huu wakiuona watu watapata elimu zaidi kuliko hii tuliyokwenda nayo mwanzo, ambayo tulikuwa hatujaelewa tunazungumza na mtu wa aina gani. Lakini kiufupi ni kwamba mawili inabidi labda tuyafanye kama Waislamu. Kumuombea dua yule mzee kwa sababu ni mgonjwa, na kila wale wanaoingia mle ndani wakenda kama wanafunzi, nao wanakuwa wagonjwa kwa sababu yeye mzee ana mashetani na wafuasi wake nao wana mashetani. Sasa anatakiwa wataalamu wa rukya, Sheikh Abdullah nafikiri mpo na Sheikh Abdul Qadir, inshallah kama ikibidi kuelekea kule kwa ajili ya kumpigia rukya yule mzee, nadhani itakuwa vizuri sana. Nazungumza hivyo nikiwa na maana gani? Nikiwa na lakini hilo nafikiri niliwahi kumueleza Sheikh Nuruddin, linaweza likapangwa katika sura yenye kupendeza, ili tufike kule inshallah, kabla hatujaanza mazungumzo tuanze kusoma dua. Na dua ya rukya nafikiri kianza pale inaweza kuwa vizuri sana hapa. Tunaweza tuka pengine Mungu anaweza akajalia, kama Mwenyezi Mungu amemtakia khairi, basi Mwenyezi Mungu anaweza akamuongoza. Na kama itakuwa amekubali utii juu ya mashetani na ashaona maslahi ndani, basi wa mayudhlilillahu fama lahu min had, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhukumu kupotea hana mwongozaji mwingine. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza kwa hayo machache. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam, nadhani Sheikh Hussein Ismail mmeelewa alichozungumza, lakini tangazo tunalotoa kwamba wiki ijayo insha Allah biidhnillah, mkanda ule tuliokwenda kule Ijumaa ya kwanza tukachukua hutuba, na mkanda tuliokwenda Jumamosi wa mdahalo, na huu wote utaunganishwa katika DVD moja, na insha Allah zitauzwa hapo nje. Na namuomba mwenyekiti wangu afunge, lakini kabla mwenyekiti, imamu anasema bwana, mimi nataka niwaonyeshe ile dua alivyokuwa anaomba kule. Sasa imamu, kama una kumbukumbu ya hiyo dua, imamu atakuonyesha dua alivyokuwa anaombwa kule. Maki lote tumezungumza, lakini dua tumesahau. Wanaombaga dua wale, walikuwa wanaombaje bwana? Na watukufu wa Islam, kwa kweli utaona hata waliokwenda kule unaweza ukajua nao vile vile ni wagonjwa, kwa sababu dua inaombwa pale. Kwanza kabisa, wakishamaliza Ijumaa, hakuna anayeruhusiwa kunyanyuka. Vile ulivyokaa umeelekea kibla, hivyo hivyo, kwa sababu wao mpaka asisome tasbihi ndio mtu sasa anaweza akageuka nyuma, kwamba ukiwa kwenye tasbihi bado uko kwenye swala. Kwa hiyo wakiwa Ijumaa, wakishamaliza Ijumaa, wameshasoma tasbihi, wamemaliza, sasa yule kiongozi wao kule mbele anaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yasin, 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 Yasin. Sparero, shaitwani, sparero, shaitwani, wanaanza kuzunguka. Sparero, shaitwani, sparero, shaitwani, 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 shaitwani. Yasin, Mariam, Yesu. Nani Maria? Yani, shekhe, utasema hawa ni walokole namba mbili. Walokole namba mbili. Dua hii imerekodiwa, wenye kununua CD wataiona. Shekhe, njoo tufungie mhadhara inshallah. Ndugu Waislamu, kabla sijafunga kwa mhadhara au kikao chetu hiki, labda nijikwambieni kitu kimoja, kwamba wanawachuoni wa Kiislamu wamewekea masharti dua kukubaliwa au ruqya, ili Allah akubali, kwamba ionekane kwamba ni dua sahihi na ruqya kisheria, lazima iambatane na mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, iwe kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa Qur'ani. Jambo la pili, iwe kwa lugha ya Kiarabu au lugha na maneno yenye kufahamika. Utakapoangalia huo mpanda, utaona lugha ya Kiarabu hakuna, na maneno yanayosemwa Kizaire si Kizaire, Kiganda si Kiganda, si maneno yenye kufahamika. Na sharti la tatu, kisomo hicho au dua hiyo au ruqya hiyo usiamini kwamba kwa dhati yake inaweza ikakuponya au ikakusaidia mpaka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tumeelewana, eh? Kwa kweli tulikwenda na vitabu vingi. Yaani sawa sana mtu ana nyundo kubwa, mgomvi wake ni mbu. Yaani atakusumbua tu, kila ukitaka kumpiga na kupiga chenga utaumia wewe sasa. Kwa hiyo mkiangalia vizuri ule mkanda, imefika sehemu sisi vitabu tumeweka pembeni. Mimi binafsi mtanisikia naongea katika ule mkanda, nimesema sasa tuzungumze kwa falsafa na kwa siasa. Maana hapa naona hamna dalili. Tuongee kwa maneno tu. Kwa hiyo imefika sehemu tukawa tunaongea kwa maneno, kwa sababu hoja ni maneno na falsafa, sio kitabu cha Mungu wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani tulivunjika moyo kiasi ambacho tumeshindwa hata kufungua vitabu. Aliyekuwa anajitahidi kufunga vitabu, Sheikh Hussein Ismail peke yake. Singe tu vitabu vyetu tumeviacha tu, tunaongea kwa siasa tu. Kwa sababu wenyewe wako hivyo vile vile. Ndugu Waislamu, mwisho kabisa ambacho kimetuchanganya manake, kabla ya kusimamisha baadhi ya vijana ambao tumekuwa nao katika msikiti wetu, tumechukua vijana wawili kama wawakilishi wa waumini wa veterinari. Ndugu yetu Mazinge yupo hapa nafikiri. Huyu hapa Mazinge huyo. Hebu nyanyua kidole wa kuone watu. Huyu bwana ni mtu mmoja ambaye ni wa ajabu sana. Hebu ingia ndani kwanza. Wale mashehe walipoanza kupandisha, ndio ilikaanza ile sparero ayatu al-kursi subhi isma yasini Musa Ibrahima Taurati Zaburi Injili Yesu Maria na nini yale. Huyu naye akawa anafanya na hivyo sasa sijui kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini baadaye nimekuja kugundua kwamba alitaka kujichanganya nao aepukane na kibao. Sheikh Ramadhani, naomba usimame bwana. Sheikh Ramadhani miongoni mwa vijana waliokuwa makini, na alikuwa jicho lake liko kwangu. Alipoona mimi nimekula kidogo kibao cha nyuma afu nikaruka, akasema kumbe Sheikh Kishki ulicheza kakarechi nini, maana nilijikuta nimeruka tu nishasimama. Huyu alitulikuwa naye mashallah Al-Akh Ibrahim, huba tulikuwa naye miongoni mwa watu ambao walikuwa nasikitika mpaka akana shawishi tondokeni hapa, hamna chochote, ni ukafiri mtupu, ni bwana alikuwepo. Kwa hiyo Waislamu, mwisho kabisa sasa, katika kuongezea haya maajabu na upuuzi, sote tulipewa utume. Baada ya mwenyekiti wetu Sheikh wakati kumuuliza, ina maana shekhe, kwa unavyozungumza kwamba wewe ni nabii na mtume, hebu tuambie kwa kauli yako, hivyo wewe ni mtume? Nabii au mtume? Katibu wangu ananikumbusha jambo. Manake huyu bwana Saimu Gwao ni katika wenyewe wanaita ni mawasiliano na habari. Kama ni mtu wa mawasiliano na habari, kamera yake ilisimama takriban dakika nzima, alikuwa hajua achukue nini. Kwa sababu sasa hivi hapa sisi tuko humu ndani, kitu kilipuke tu, mnapigwa na mshangao fulani. Sawa? Kama kuchanganyikiwa, basi yeye mwenyewe pia ilifika sema kama amechanganyikiwa, ajui nini kinachoendelea. Kamera kae inamulika tu hivyo hivyo mpaka ndugu yake Omar akabashi, "Wewe mchukue huyo mzee alipozimia." Ndio sasa ndo akazinduka. Kwa hiyo watu walio kidogo kupigwa na butwa sio Kishki peke yake. Cameraman mwenyewe ndo yuko makini kuliko wote, alichanganyikiwa. Hajui kinachoendelea mpaka mwenzake anamstua mba wachukue.
Sasa Shewakata alipomuuliza kwamba nabii au mtume, akasema kwamba nabii ni daraja nyingine, lakini utume naam, yeye ni mtume na sio yeye peke yake, sisi nyinyi wote ni mitume. Dalili yake sasa, dalili yake ya utume wetu, ili ujue kwamba mambo yaliokuwa mkuranga sio dini, ni akili na matamanio ya nafsi yakiambatana na majini na mashetani. Dalili yake, sisi sote ni watoto wa nani? Jibuni nyinyi hapa. Kama tulivyojibu sisi mkuranga, sisi tumejibu Adam, na nyinyi mnajibu nini? Alikuwa ni nani? Mtume si mtume? Ndio alivyotuuliza, sisi tunajibu mtume. Sisi nani? Watoto wake, si ndio? Basi, mtoto wa nyoka? Ni nyoka. Sasa hatusemi mengi kwamba Ijumaa ijayo mikanda itakuwepo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila anayemjua shekhe au dai muhadhiri katika Uislamu achukue mkanda ampelekee, kwa sababu mashekhe wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwamba wenzako wamefikia hapa, imamu wa msikiti wa Ilala Masjid Taqwa Sheikh Abdul Wakati yumo, imamu wa msikiti wa Mtoro, msikiti wa Toroli maduka mawili Sheikh Hussein Ismaili yumo, imamu wa Tungi Sheikh Shaban Ibrahim yumo, Sheikh Shawali imamu wa msikiti wa Mbagala rangi tatu yumo, Maulid Husaini Tabata Rilini yumo, Abdullah Masawe yumo, Nurdin Kishki yumo. Sasa na wewe nenda kafanye kazi. Wenzangu wananishauri turudi tena, lakini mimi nasema dah, hata nguvu ya kurudi sina. Tunataka kuongea nini? Sio wenyewe tuapewa utume huko? Kwa hiyo Waislamu mpaka hapo, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasaidie wenzetu wale, kwa sababu awaonyeshe haki waweze kuifuata, na awaonyeshe batili waweze kuipuka. Ijumaa ijayo inshaallah tutakuwa pamoja tena hapa hapa Betenari. Mikanda itapatikana. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.